Sawa, toa tu viatu, ukanywa viatu, ende hivi. Sawa. Toa viatu. Hebu nikuonyeshe hii, utakanyanga nayo hapa. Nikanyange hapa? Hapa ananil na hii. Hebu nikuonyeshe, alafu, hebu shikiria hii mkono wako, hebu shikiria kwanza. Next time natafuta mtu wako na gari. Jui maneno hapana. Ya mtu hata ana pesa. Acha sasa nitafute mtu wako na pesa. Yeah. Mtu mmoja wako na pesa, wajua sasa pia sisi tuko na pesa na tuko tu single. But unajua watu wako na pesa wako royal. Yeah, at least. Yeah. Hey. Kama mimi naweza kuwa mloyo sana kwa dem. Wow. Aki avenue unakaa tu kalembo. I think nilikuwa natafuta mtu kama wewe. Uko poa tu in everything. Unaweza nipenda mimi? Uko sawa. Uachane na huyo? Si already tumeachana. So unaweza achana na yeye kabisa? Nimeachana yeye kabisa. Sahi hata. Guys, so okay, sasa unataka kuniambia je ni sitafute tena? Au sitafute? Unaweza nipenda mimi? Obvious. Wow. Lakini kuna bahati. You don't believe, Okay. Ajua sasa mimi. Mimi nimekaa sana bila dem. So mimi nimekaa for how long? Nimekaa almost 2 years. Bado natafuta do. Nikasema ni kutafuta do kwanza. Mapenzi itakuja after. So unaona sisi nilikuwa naona kama wasichana wote wameisha tu be. Bado naweza pata kama wewe. Unaweza pata wako. Ile nilikuwa tunaomba tu kastana tu kama wewe. Kama tu kalembo. Pia mimi nilikuwa natafuta mtu kama wewe, yako na gari, yako na pesa. Nilikuwa natafuta mtu anakaa mimi. Yeah. Sasa mimi kwa nini mimi nakaaje? Si unakaa tu poa. Wapi? You are tall. Yeah, vitu kama hizo. Nywele yako. Nakaa poa. Yeah, inakaa poa si. Mimi nilikuwa natafuta tu kastana kama kaa wewe kalembo. So wewe unajua kupika? Najua everything, najua kupika. Unajua kupenda mtu? Juu nataka mtu mwenye atanipenda mimi kabisa. Obvious. Mbona nikose kujua kupenda? I'll do anything. Unajua mapenzi? Yeah. Of course. Na maybe huyo amepotea juu mapenzi. Achana na huyo. Ulikuwa unamuonyesha mapenzi vizuri. Sasa kutoka ende sijui what happened. So okay, sasa in case ni tuende kwa nyumba. Utanionyesha mapenzi vizuri. Sasa tunaweza enda hata. You can go. Na sasa nikisema maybe tufanye tu mapenzi kidogo hapa. Sahi ama? So okay, see. unajua vitu kama kiss. Yeah, I know. Kaa mimi si believe. Mimi naona kama ujui. Mbona sasa? Unajua? Najua. Mimi unless unionyeshe kidogo ndio ni trust. Unajua. Sawa, kuja nikuonyeshe basi. Unajua? Yeah, si najua. Sasa sioni kama uko serious. I'm serious. Sasa sinionyeshe kidogo. Tuanze na kiss. Tunaenda. Si basi uweke simu. Uweke simu hapo. Unajua kiss? I know. Una kisingi mtu aje unamshika aje ndio. Si unamshika. Nionyeshe tu. Usigonge usi tuko na wewe tu hapa. Unaanza aje? Na bunu niambie. Si unaanza tu una ebu kuja. Si niambie tu. Ebu niambie. Oh, niku explain. Alafu si, unaweza nishika venye unataka utaanza alafu sasa tukizi. Si unaweza anza by kuhug, then inaendelea hivyo. Si basi ni hug kwanza. Sasa after hug sasa unanikisa. Si tunaanza kukisi basi. Basi ukuje. Sawa. Kuja. Ama tuingie hapa nyuma. Sawa. Uko sawa? Niko sawa, haina shida. Sawa. Hebu toa tu viatu. Ukanywa viatu. Ende hivi. Sawa. Toa viatu.
Ebu nikuonyeshe hii, utakanyanga nayo hapa. Nikanyange hapa? Hapa ananil na hii. Ebu nikuonyeshe, alafu ebu shikiria hii mkono hapa. Ebu shikiria kwanza. Shikiria hapa. Safanya hivi. Ebu rudi hii saidi. Sasa si ukoledi. Sasa si tukikuja tulomanzi vizuri. Si... utanionyesha mastyle hapo. Okay, kuja basi. Nikuje. Haina shida. Haina shida. Sa. Lakini nikikuja hakuna ku, hakuna ku, kunisumbua hapo. Sawa, haina shida. Uko ready kabisa. I'm ready. Sasa hebu nikuje. Kidogo. Sawa. So hebu nikuje. So umeniambia unajua master zote. Hakuna yenye si. Unajua gani? Kuna yenye unajua chini. Si exactly sijui jina lakini we can try. Sasa utafanya hivi. Utawekelea mguu mmoja hapa. Hebu jaribu. Ujaribu kuwekelea mguu mmoja hapa. Sawa. Lakini hii space ni dogo. Ama tuende tu kwa nyumba. Ama tuende tu kwa nyumba. Ebu kidogo, tulia hapo kidogo. Tulia hapo kidogo. Ebu, kaa tu hivyo kidogo. Sawa. Fanya hivi. Ebu, chukua viatu. Ebu ni kuonyesha venye tutafanya. Fanya hivi. Tafanya hivi. Si tukuibia tu kwa nyumba. Sawa. Okay, fanya hivi. Tufanya hivi, please. Tutafanya hivi. Tufanye kwako ni bali kutoka hapa. Si mbali, ni hapa tu chini. Ulikuwa almost kufika. Fanya hivi. Ama kufika tu kwa nyumba. Chukue tungua, si tunaweza enda na wewe tu sasa. Sawa, basi niko na namba yako kweli. Hebu andika namba yako hivi. Sasa nitafanya hivi. Niweze kupigia. Ikimaliza. Hebu weka password. Nitafanya hivi. Hebu ni beep nipate namba yako. Sawa. Wewe utaenda upaki vitu zako. Ikifika tu hapo. Ni kubeep. Toke. Ndio watu wasinione. Sawa, na usikose tafadhali. Siwezi. Sawa. Sasa utani call. Ukimaliza ni wewe utaniambia. Sawa, nikimaliza ndio. Juu sitaki kuonekana na hawa watu hapo. Sawa. Najua atajisema sijui tuliona ameingia gari Subaru sijui kei what. Sawa. Yeah. Wewe ni wewe utaniambia. Sawa, na usikose. Nikikupigia usikose kuchukua. Siwezi, si niko na namba hapa. Wewe fanya hivi immediately. Ukipark uni beep ndio ni kuchukua. Sawa, naenda kupaka mbio. Sawa. Please. Kimbia tu. Kimbia. Natoka hapa kuondoka hapo watu wangu wake. Tukutane pale kwa comment niondoke hapa kasirudi. Kasirudi hapa bio. Ine watu wangu kumeenda hivyo. Boom.